Kichetwa kiji? Danisa. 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 Wakum salam, fadla. Haya, bidi nanza. Danisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko katika kijiji cha Danisa B. Tuko katika kijiji hiki kwa minajili ya kuja kufikisha amana, ambapo amana hiyo lengo lake ni kuja kuanzisha mradi wa uchimbaji wa kisima katika eneo kama hili, na mradi huu utakuwa ni mradi wa 17. Na amana hii tumepewa na mama yetu ambaye alituita katika eneo la Nyali, tukaenda mpaka nyumbani kwake na akatukabidhi amana kama hii. Na lengo na shabaha akatuambia ataka tuje tuwachimbie kisima ndugu zetu hawa ambao eneo lao hili hamna kisima. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu, yeye na watoto wake kutoka nje ambao alishirikiana na yeye katika kulifanikisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na awahifadhi na awafaulishe duniani na akhira, na mwisho kabisa sote tuingie katika jannatul firdausil aala. Alhamdulillah, yote shelezwa na Abu Shurem. Mimi na langu ni kumshukuru mama yetu ambaye alituita. Alhamdulillah, tukaitika mwito wake, tukaenda mpaka Nyali akatupatia amana. Alhamdulillah, yeye alikuwa na kiu ya kuchimba kisima, ameweza kujaribu kwingi. Alhamdulillah, inshallah hapa ndo itakuwa udongo wake wa kubalika maji, inshallah yawe maji matamu ya kuwasaidia ndugu zetu Waislamu wote hapa. Amin. Na kisha la pili nitakumwambia, hapa ni karibu na barabarani. Hii ni barabara ya kwenda Lamu. Ukishapita Minjila ufika Gamba. Baada Gamba, kabla hujafika bridge ya kuvuka Gamba. Kabla hujafika bridge ya kuvuka Gamba, sio? Kabla hujafika Gamba. Kabla hujafika Gamba ndio utaweza kufika hii eneo yaitwa Danisa B. Inaitwa Danisa B. Alhamdulillah, ni wakarimu, wameweza kutupokea kwa wingi. Watoto alhamdulillah tumeweza wafurahisha. Na mzee wetu tumsahau kila tukitoa sadaka, lakini tutakushukuru sana. Watoto wafurahi wakipata vitu kama hivi. Inshallah na wewe akondolee dhiki zako zote. Mama yetu ambaye tutolee pesa za kisima, inshallah nia yako itakabaliwe, inshallah kabla Ramadhani, inshallah iwe maji yatapatikana, ndo nia ya hawa waliodhamini hivi sima. Kabla Ramadhani, inshallah iwe ndugu zetu wataweza kupata maji, iwe wataweza kuswalia na itaweza kuwafaa kwa kazi zao za nyumbani. Kamata vizuri, sianguke. Na ni kama alivyosema Abdul Qadiri ya kwamba hizi zawadi mnazoziona tawapatia watoto kila tukiingia katika kijiji kwa minajili ya kuanzisha mradi au kuja kuangalia mradi wetu kwa umekamilika ama haujakamilika, utaona tunawatangulizia au tunawapa vijana wetu zawadi. Zawadi hizi zimetoka kwa mzee wetu ambaye amekataa kabisa kutajwa jina lake, lakini sisi tupenda tumwambie mzee wetu kama huyu, Mwenyezi Mungu akubariki. Tutafurahi sana kila tukija kuanzisha mradi au kutembelea miradi yetu, tukija tuje na kitu mkononi cha kufurahisha watoto. Muda mrefu sana wakati tunapokuja bila ya kulifanikisha hili jambo, tulikuwa tukisikia dhiki sana. Tunakuja tunaanzisha mradi wa uchimbaji kisima, watoto tunawatizama tu hivyo hivyo bila kuwafurahisha. Lakini mzee wetu kama huyu ambaye ameweza kutuanzishia jambo kama hili, tumuomba aliendeleze jambo kama hili. Kila wakati tukitaka kuja katika maeneo kama haya, basi yeye awe ni mwenye kututumia au kutupatia zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwafurahisha watoto wetu kama hawa. Allah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumefika katika sehemu hii, mji wa Danisa. Lengo kuja kuweka mradi wa kisima. Alhamdulillah, ndugu zetu AQ huondoa Q. Alhamdulillah, Q kimeanza kupungua katika maeneo yetu ya Tana River. Tangu AQ waanze kushika laini hii, Q imepungua. Kwa hiyo namshukuru sana Abu Shurem hachoki. Na lengo na madhumuni ni kuingia katika sehemu miji kama hii. Ndio malengo yetu, kuweza kuwasaidia watu ambao wanaotaka, wanao haja ya kuweza kusaidiwa. Abu Shurem,
inshallah taala Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri na atakuchunga. Amin. Na tuendelee pamoja hivi hivi. Amin. Tuwasaidie wale wa chini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi kama wakaji wa Danisa B letu ni kutoa shukrani kwa hawa ndugu zetu ambapo walitukumbuka leo. Vile mlisema huyu mama yetu ambaye amejitolea, inshallah na sisi usiku na mchana tunamwombea Jannatul Firdaus. Amin. Ombi letu lingine sisi sisi hapa Danisa B, hii kijiji ya Danisa B tulisahaulika kwa kila njia. Sasa sisi leo tutakuwa na furaha sana ambapo mlitukumbuka. Ndio sababu tunasema mama yetu tunamwombea Jannatul Firdaus kila tukiswali. Amen. Kisha tunataka kumwambia mama yetu la kwamba sisi tuko na ombi lingine la kumwambia. Hapa tuko na ustadhi ambapo anasomesha hawa watoto madrasa, na huyu ustadhi kusema kweli hana mshahara. Nyinyi mandugu zetu kama mnaweza mkatuangalia mfadhili yote ambapo anaweza akatufadhilia huyu ustadhi angalau na yeye apate kidogo, ingekuwa tutashukuru zaidi. Lingine ambapo tunataka kuongeza ya kwamba Ramadhani ndio hii inakuja, iko barabarani. Kama kuna msaada yoyote ambapo mnatoa pia hii mji wa Danisa B ambapo nyinyi ndio watu wa kwanza kuwakumbuka, tunaomba mkumbuke zaidi, mtukumbuke. Alafu tuko na msikiti hapa. Sisi ni wafugaji, mliona mara hii vile mfugo imefanyika. Hii msikiti hata speaker sahihi kwa sahihi hata hatuna. Kama kuna njia yote ambapo mnaweza mkatusaidia pia, tulikuwa tunaomba mtusaidie. Kwa haya machache mimi naambia nyinyi pia waliokuja leo kujumika na sisi pia tunawaombea khairi, na sote tukutane Jannatul Firdaus. Amin. Inshallah. Amin. Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah sote. Mwenyezi Mungu atuingize katika hiyo Jannatul Firdaus. Janna ambayo atakuwa ndani yake Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tuna imani inshallah tutakuwa na yeye ndani ya pepo ya Jannatul Firdaus. Na mama yetu na wote wale ambao waliungana na sisi kwa min ajili ya kuisaidia jamii. Jazakumullahu khair. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.